Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanazidi kujitanua kimasoko zaidi huko ulimwenguni baada ya mchezaji nyota wa timu ya Barcelona Gerald Pique kupiga picha na jezi ya Simba Sports Club. Kupitia ukurasa rasmi kabisa wa Simba Sports Club wanaposti wanasema: Beki wa Barcelona Gerald Pique akiwa na uzi wa mabingwa wa Tanzania na wawakilishi wa nchi kwenye ligi ya mabingwa Afrika, tukisema sisi na wengine hatupo sawa mtuelewe. Na mkibisha tunamleta kabisa Msimbazi. Na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Modeuji yeye anasema Gerald Pique akiwa na jezi yake ya Simba ni fahari kuweza kujenga mahusiano na mchezaji wa aina yake. Tunaamini kuna mengi ambayo tutaweza kujifunza na atakayotushauri yatakayoleta maendeleo ya mpira hususan kwa vijana. Hiyo ni Modeuji kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti ujumbe huo. Basi una maoni gani kwa Simba Sports Club kufikia hatua hiyo ya jezi yake kupostiwa na mchezaji mkubwa duniani? Tutosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja. Asante sana.